Voce. Mzoga. Hutapika nyama waliokula kwa lengo la kupunguza uzito wa miili yao ili waweze kuruka. Wanasayansi wanadai ndege hawa hutapika nyama waliokula kwa lengo la kujilinda dhidi ya wanyama hawa walao nyama. Ifikapo wakati wa joto, ndege hawa hukojolea miguu yao kwa lengo la kupooza miili yao. Kitendo hiki kwa kitaalamu huitwa urohydrosis. Mkojo wao unawasaidia pia katika kuua bakteria au vimelea ambao wamewachukua pindi wanapotembea juu ya mizoga. Kama ulivyo mkojo wake, vultures wana tindikali yenye nguvu kubwa matumboni mwao. Tindikali hii huwaruhusu ndege hawa kula mifupa na nyama yenye bakteria hatari. Lakini pia, tindikali hii huwasaidia kumengenya mifupa ya mizoga iliyoliwa na ndege hawa. Tindikali hii husaidia mmengenyo wa chakula kwa 70% mpaka 90%. Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa 9 kila mwaka huwa ni International Vultures Awareness Day. Lengo la siku hii ni kuhamasisha kila mshirika wa uhifadhi kufanya shughuli ambazo zinahamasisha uhifadhi wa ndege hawa kwa sababu wako hatiani kupotea. Siku hii ilianzishwa na program ya Endangered Wildlife Trust ya Afrika Kusini na The Hawk Conservancy Trust ya England. Ni matumaini yangu umeweza kujifunza na kuelewa sifa za kipekee zinazomhusu vocha au tai mla mizoga. Je, ni mnyama gani ungependa kujua sifa zake za kipekee? Basi usisite kuniandikia kwenye comment ili niweze kutoa sifa zake za kipekee. Asante.